Hey, what's eating you? Yefasrau, yezi utabisha uhindi. What's done is done. Yezavira ziviri. Kabati ndongo joka ushinda ufanye ubadili yezavira. What's done is done. Yezavira ziviri. Hey, what's eating you? Yezi utabisha uhindi. What goes around comes around. Wepata njema, ngotujuliwa njema. Wepata ambi, ngotujuliwa ambi. Iyo di fasrabu. What's done is done. Yezavira ziviri. What goes around comes around. Wepata njema, ngotujuliwa njema. Wepata ambi, ngotujuliwa ambi. What is eating you? Yezi utabisha uhindi. What is eating Ali? Yezi utabisha wadi hindi. What is eating Abdusombe? Yezi tabisha Abdusombe hindi. What's eating you? Yezi utabisha hindi. What's done is done. Yezavira ziviri. What goes around comes around. Wepata njema ngotujuliwa njema. Wepata mbi ngotujuliwa mbi. Hey, what's eating you? Yezi utabisha hindi. Have a good day.